wanahitaji kusikia sauti yako. Wanahitaji kusikia maneno yako. Wanahitaji kukaa mbele ya uso wako. Tusaidie tunapoenda kutafakari neno hili katika masaa haya machache, ni katika jina lake Yesu, amina. Hezekia tunajua kwamba wakati wa utawala wake, asema Hezekia alianza kutawala Yuda kama mfalme alipokuwa na umri wa miaka 25 tu. Anasema katika wakati huo Yuda ilikuwa inapitia kipindi cha uasi bila kiongozi, wakiabudu sanamu. Hezekia asimame ili aweze kutengeneza njia ili watu wafungue milango ya mahekalu yao kwa ajili ya Mungu. Mbaya zaidi, huduma za ukuhani zilikomeshwa kwa sababu hekalu la Mungu lilifungwa na mfalme Ahazi, baba yake na Hezekia mwenyewe. Na hata Pasaka haikusherekewa katika kipindi hicho katika ufalme wa Ahazi. Ibada za kweli za Mungu zikawa zimefungwa. Huduma zinazoendeshwa ni za kipagani. Mungu anamtuma Hezekia. Na ishara ya kwanza ambayo ilisaidia na ambayo hata leo na sisi tunapaswa kuiangalia, anasema ishara ya kwanza itakayokusaidia ni kutambua mtu aliyeasi na kufunga kwake milango ya hekalu. Yuda walikuwa wamefunga milango ya hekalu, wamefunga milango ya mioyo yao, wameasi, wamemfungia Mungu nje. Kwa hiyo hata Hezekia wakati anapoingia anatambua kwamba hapa watu wamemfungia Mungu nje, wameasi, wamefunga milango ya mioyo yao, na Mungu hayupo ndani yao. Wapendwa, ni kwamba hatuwezi kuwa na uamsho wa kweli wakati milango ya hekalu imefungwa. Hatuwezi kuwa na uamsho. Tumejifunza kwamba tunapaswa kuwa watu wa maombi, watu wa kukesha miguuni pa Bwana tukiomba. Tunaambiwa tunapaswa kufungua milango yetu. Kwamba haitawezekana tukawa tumefunga milango huku tunasema kwamba tunamtumikia Mungu. Mfalme Hezekia alipaswa kuanza na kufungua tena milango ya hekalu. Ndipo tunapoona Hezekia anasema kwamba uamsho wa kweli huanza na kufunguliwa kwa milango ya hekalu, mahekalu yetu kwa Mungu. Je, swali linakuja, milango ya moyo wako na moyo wangu tuko tayari? Mioyo yetu ambayo Roho tuko tayari kuifungua? Ikiwa bado haijafunguliwa, basi tuanze kwa kuifungua kwa ajili ya Mungu. Ndio maana somo letu fungu la Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu. Yesu anasema amesimama mlangoni mwa mioyo yetu, amesimama
nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tunapaswa kuifungua milango ya mioyo yetu kwa ajili ya Mungu. Tunapaswa kuifungua milango ya mahekalu yetu tulio nayo. Kama hatumuombi Mungu, kama tumekuwa na miungu na sanamu zingine katika maisha yetu, hatutaweza kutambua kwamba hii ni sauti ya Mungu inatuita, anayetaka nimfungulie mlango aingie, ambaye anatamani kula pamoja nami, ambaye ninatamani nikae pamoja naye, nile pamoja naye. Hatutaweza wapendwa. Lazima tuangalie kwamba mioyo yetu tumeifungua kwa ajili ya Mungu. Vunja sanamu zote zilizo katika maisha yako ya kiroho. Tunapaswa kuvunja sanamu. Yakobo, wale waliokuwepo wakati amemkimbia kaka yake Esau, sema alipofika mahali usiku amechoka, anatamani apumzike, akakuta jiwe, akalichukua lile jiwe akalifanya mto, akalala. Wakati Yakobo amelala usiku, ndipo anapoona ngazi imesimamishwa toka chini mpaka nje ya juu, inaenda kugota kwenye mbingu. Lakini haikutosha. Yakobo anaangalia, anaona malaika jinsi wanavyopanda na kushuka. Ndipo Yakobo akasema, mahali hapa ni lango la mbinguni. Lakini haikutosha, akamwambia ni Mungu, utakaponilinda, utakaponipa chakula, utakaponipa mavazi, utakaponirudisha katika nyumba ya baba yangu. Yakobo anachukua ile jiwe, analisimika kwamba mahali hapa ni mahali ambapo patakuwa na madhabahu yake. Yakobo aliporudi baada ya miaka 20, baada ya kutumika kwa Labani miaka 20, anapofika, anapokutana na kaka yake, anaendelea. Yakobo anasema akaogopa, akamwomba Mungu kwamba nisaidie, na muogopa kaka yangu ataniua, ataua wake zangu, ataua watoto wangu. Anasema wakati amemwomba Mungu, wanapigana mieleka na Mungu. Yakobo akihitaji abarikiwe, akihitaji apate baraka. Wakati wameachana na Mungu, Mungu anamwambia Yakobo, ondoka uende Betheli. Waambie watu wako mjitakase. Ndipo Yakobo anapoondoka, anaambia nyumba yake, jamii aliyokuwa nayo, anasema iondoeni miungu migeni, jitakaseni. Wakamtolea miungu waliokuwa nayo. Anasema Yakobo akaizika katika mialoni. Yakobo akageuza safari, badala ya kwenda nyumbani akageuka kwenda Betheli. Alipofika Betheli, ndipo mahali alipokuta lile jiwe alilolisimamisha.
na akajenga madhabahu na kumtolea Bwana sadaka. Maana alimwahidi kwamba nitakaporudi, vile utakavyokuwa umenipa, mali nitakayokuwa nayo, nitakutolea sehemu ya 10 na dhabihu. Kwa alivunja sanamu zote zilizo katika maisha yake ya kiroho. Yerusalemu, ikiwa kuna jambo linaloleta furaha kuu kanisani, ni uamsho katika mioyo ya waumini wake. Hakuna jambo kubwa linaloweza kuleta furaha katika kanisa la Mungu kama hakuna uamsho. Ndugu zangu, tunapaswa kufanya uamsho. Tunapaswa kufanya matengenezo. Tunapaswa kuharibu sanamu tulizo nazo katika maisha yetu. Uamsho hutokea pale tu washiriki wa kanisa wanapochukua hatua ya kuharibu sanamu zote katika maisha yao ya kiroho. Kanisa tunapaswa kuchukua hatua ya kuharibu sanamu tulizo nazo. Kuna sanamu tunazo, kuna miungu tulio nayo majumbani mwetu. Kuna sanamu tunazoziabudu katika nyumba zetu. Kuna vitu tulivyo navyo tumevifanya kuwa ni miungu midogo. Lakini mchana wa leo tunaambiwa kuvunja hizo sanamu. Mchana wa leo tunaambiwa kuitoa hiyo miungu migeni. Huu ni wakati mwafaka wa kwamba katika maisha yetu usipoteze nafasi hii. Wakati ndio huu tulio nao ni wakati mwafaka, kwamba ambao tunapaswa kujitathmini na kuomba. Yaani wapendwa, tunapaswa kuomba sana. Tunapaswa kuomba uamsho na matengenezo. Tunapaswa kuomba Mungu atupatie Roho Mtakatifu ili tuweze kuiondoa miungu migeni tuliyo nayo. Hili ndilo hitaji kubwa la kanisa na hitaji la muhimu ndani ya kanisa, kwamba kila mmoja wetu anapaswa kuomba apate uamsho na matengenezo. Swali ni kwamba je, ni kwa namna gani tunavyoishi kwa ajili ya uamsho? Ni kwa namna gani? Swali kubwa ni kwamba ni kwa namna gani tunavyoishi katika uamsho huu? Ni kwa namna gani tunapoishi katika kipindi hiki kigumu ambacho Hezekia alipoanza kutawala anakutana na kwamba hata barabarani kuna miungu, kuna sanamu zimewekwa. Anasema ndipo alipoamua akawaita makuhani, wakavunja maashera yaliyokuwepo, wakavunja hata yule nyoka ambaye alikuwa ametengenezwa na Musa, ambaye alibadilishwa akawa ni sanamu ya kuabudu. Unachunguzaje maisha yako ya kiroho? Maisha yako ya kiroho yakoje? Anasema hakuna uamsho bila kujitolea kwa dhati kwa utakatifu. Je, ni mabadiliko gani yanayohitaji kuruhusu yatoke? Nirudie. Je, ni mabadiliko gani ninayohitaji kuruhusu yatoke katika maisha yangu ya kiroho?
Mabadiliko gani? Tunapoangalia, tuna mabadiliko gani? Kuna nini tulicho nacho ambacho tunataka kufanya maisha yetu yabadilike? Kuna vitu vitakatifu tunavyo, lakini ni kwamba wakati mwingine tumevichukua, tumevifanya ni vya kwetu. Anasema, je, kuna sanamu yoyote inayohitaji kuangamizwa kabisa leo katika maisha yako na maisha yangu? Kuna sanamu yoyote tunazo? Tunapaswa kuchunguza maisha yetu ya kiroho kwamba tuna sanamu gani, tuna miungu ipi? Ibada zetu tunazifanyaje? Ni ibada ambazo tunazichanganya miungu na Mungu wa kweli? Mungu anasema, mimi sichanganywi na miungu mingine. Tulijifunza tukaona kwamba hata wakati ule sanduku, wana wa Israeli walipopigana vita ya kwanza wakashindwa, vita ya pili wakashindwa, vita ya tatu kabla haijaanza vita ya pili ndio wakasema tumekosea, hebu lileteni sanduku la Bwana, lileteni sanduku la Bwana. Wakalileta, walipolileta wakatumainia kwamba watashinda, wakaenda wakiwa na matumaini kwamba watashinda, lakini walipoenda wakapigwa. Mara ya kwanza wamepigwa, askari 3,000 wameangamizwa. Wamerudi mara ya pili wakaona sanduku, wakapigwa, askari 40 wakapigwa. Mara ya tatu wanajiuliza kwamba ni wapi ambapo, wakajichunguza kwamba maisha yetu ya kiroho yakoje. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia kwamba tuna sanamu gani. Je, ipo sanamu yoyote inayohitaji kimsingi kanisani? Ni uamsho katika mioyo ya waumini wake, na uamsho hutokea wakati washiriki wa kanisa wanapoamua kuangamiza sanamu zote katika maisha yao ya kiroho. Kanisa la juu tunapaswa kufanya maamuzi. Tunapaswa kufanya uamsho. Kanisa liamue sasa kwamba tunakwenda kuangamiza sanamu. Tunazo sanamu. Tumejifunza kwamba hata wakati mwingine shetani anatungangania, anasema hata pesa tulizo nazo, mali tulizo nazo, vitu tulivyo nazo, ulimwengu unavitaka, na zaidi tumevielekeza katika ulimwengu. Ulimwengu unavihitaji. Lakini Israeli walipokuwa wanafanya uamsho, wanasema walirudisha zaka na sadaka, wakatoa ng'ombe zao, wakatoa mifugo yao, wakatoa kondoo wao, wakatoa vitu mazao ya mavuno yao, wakayatoa wakamletea Bwana, wakafungua milango kwamba sasa tunaondoa miungu, tunaondoa sanamu, Mungu apate kuingia ndani yetu na apate kukaa ndani yetu. Katika uamsho wa kweli, moja ya mabadiliko makubwa yanayotokea ni katika eneo la kutoa ili kuunga mkono kazi ya Bwana. Katika uamsho, swala kubwa na moja ya mabadiliko makubwa yanayotokea ni kwamba, je, katika maeneo yetu tunatoaje? Tunaungaji mkono kwa ajili ya habari ya Injili?
Lakini kwa sababu wenda hatujatafakari sana, hata utoaji wetu umekuwa wa shida. Nakumbuka Sabato iliyopita michango iliyotolewa ilikuwa shilingi 18,400. Leo sadaka ya leo inasikitisha sana. Ni kwamba inaonyesha hatuko tayari kuchangia kazi ya Bwana ili ipate kumalizika. Hatuko tayari kuunga mkono kazi ya Bwana imalizike. Kwa maana hiyo kwamba tunamwambia Yesu achelewe kurudi. Chelewa. Bwana hatujawa tayari. Lakini kama tungetoa watu wa Mungu. Hili linafanyika kwa sababu watu hujichunguza wenyewe na kujitoa kumpenda Mungu na kazi yake zaidi ya yote. Kwamba linafanyika hili na linafanikiwa pale tu ambapo watu wanajichunguza wenyewe. Kila mmoja anachunguza nafsi yake. Kila mmoja anachunguza nafsi yake na anajitoa kwamba ninampenda Mungu na ninapenda kazi yake ifanyike ili iweze kumalizika mapema na Yesu arudi. Wakati wa Mfalme Hezekia, mwitikio wa watu kwa wito wa uamsho ulikuwa na kipengele cha kutenda. Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mumejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Uamsho wa kiroho unamtambua Mungu kama Bwana, na mojawapo ya njia ya dhahiri ni kumheshimu kwa vipawa vyetu tulivyo navyo. Sema ni vipi kuhusu kutoa kwangu na kutoa kwako leo? Je, Mungu ni wa kwanza katika maisha yako na maisha yangu? Je, tunatoa zaka ya kila kitu ambacho Bwana ameweka mikononi mwetu? Wakati wa uamsho na matengenezo, watu hutoa zaka ya kila kitu ambacho Mungu ameweka mikononi mwao, nao hutoa kwa wingi na kuendelea na kuwa na furaha. Unatoaje? Ninatoaje? Je, nimemfanya Mungu kwa wa kwanza? Au Mungu nimempa nafasi ya pili? Na kama Mungu nimempa nafasi ya pili, hiyo nafasi ya kwanza ni sanamu gani niliyo nayo ambayo imechukua nafasi ya kwanza? Ni miungu gani migeni niliyo nayo ambayo imechukua nafasi ya kwanza ya Mungu? Anasema ndugu na dada katika Kristo, tunahitaji kukumbuka kwamba zaka na sadaka ndiyo kiini kinacholiwezesha kanisa kusonga mbele. Kanisa halitaweza kuendelea kusonga mbele wakati halina zaka na sadaka. Tulijifunza kwamba hata utoaji wetu sio utoaji ulio kamili.
Wakati mwingine anasema ni heri usitoe kabisa kuliko kutoa unamdhihaki Mungu. Ni heri usitoe kabisa, lakini kuliko kutoa huku unamdhihaki Mungu. Nina 500,000 kama kipato, ambacho 500,000 hiyo ninatakiwa nitoe 50,000 kama zaka, lakini natoa 10,000 au 5,000 na mdhihaki Mungu. Lakini anasema na hiyo yote Mungu anayaona na yanaandikwa kwamba siku ya mwisho atauliza, hii zaka ulipeleka wapi? Ulitakiwa utoe 50,000 kama zaka, imesimama kama zaka. Hii 45 ulipeleka wapi? Ukatoa 5,000. Sadaka ni kwamba ni wewe mwenyewe jinsi utakavyoona mahusiano yako na Mungu yakoje. Tukajifunza kwamba hebu jichunguze na utathmini hata unapopanga zaka. Hesabu ni baraka ambayo Mungu amekupa. Ni pamoja na maisha yako ya kuishi. Kwamba huu ni kwa ajili ya urafiki wangu na Mungu. Amenijalia, amenipa uzima, amenipa afya, amenipa hivi nilivyo navyo. Sadaka haina kiwango. Yenye kiwango ni zaka. Zaka usizidishe wala usipunguze. Lakini sadaka unaweza ukaongeza. Sadaka unaweza ukasema hii 60,000 au 70,000 na mtolea Bwana kama sadaka. Kwamba sadaka ndiyo inayoweza kutupa, ndiyo inayofanya kanisa liweze kusonga mbele. Niliwaambia hata wale tuliokuwepo katika mahudhurio kwamba wakati mwingine wazee wa kanisa wanapata tabu kubwa sana. Wanapotaka kufanya kazi, wanapoenda kwenye bajeti ya kanisa wanakuta hawana kitu. Lakini hao wazee wa kanisa wanakula hela za kanisa. Wapendwa, atakula hela ya kanisa ataipata wapi? Hela yenyewe anapoitafuta aifanyie kazi, anashindwa kufanya kazi kwa sababu kanisa halina hela. Nafikiri kama kanisa lingekuwa na hela kama hiyo, sasa hivi tunahangaika na effort ya nani? Sio wanasema chukua kwenye budget ya kanisa, tuma iende kule. Watu wa Mungu waende kupata mahitaji, wale washinde wafanye kazi. Mahitaji mengine yanahitajika pale, vifaa vinahitajika pale. Lakini hawana pesa. Zaka na sadaka ni ishara, ni kiashiria muhimu cha afya yetu ya kiroho. Yaani tunapokuwa kiroho, kwamba tumekuwa kiroho, lazima tuonyeshe kwamba katika afya yetu ya kiroho tukoje katika utoaji. Ndio zaka na sadaka ni wangapi? Na kuta kanisa lina washiriki labda 2 au 3 ndio wako hai ndani ya kanisa. Tunapaswa kuishi katika maisha ya kiroho. Katika maisha yetu hatuombi. Napiga magoti. Yaani hata maombi ya pekee ya mtu mmoja au maombi ya labda na familia, kwamba labda muda fulani tutakutana kuomba, ni dakika moja. Maombi yameisha.
lakini anasema tuishi maisha ya kuomba, maombi. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu walikuja kwa Yesu wakamwambia, tufundishe namna ya kuomba kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Walitamani walipomwona Yesu wakati yuko mlimani anaomba, akiwa amejitenga anaomba. Wakati mwingine wakawa na wasiwasi wanapoangalia hata mama yake mwenyewe na Yesu na familia yake, ndugu zake, walipokuwa wanamkuta yuko kwenye maombi anaomba, walikuwa wanamhurumia, wanaona kama anataabika sana, wanaona kama ni mtu ambaye anaweza akapoteza maisha kwa sababu alikuwa mdhaifu. Wakati mwingine anapodumu katika maombi, muda unakuwa ni mwingi, anazungumza na Mungu, wakamhurumia, lakini Yesu aliomba, na ndio maana alishinda. Yakobo tunaambiwa ameomba. Hezekia tunaambiwa ameomba. Samuel jana tulikuwa tunaona ameomba. Anamulilia Sauli. Lakini Mungu anamwambia Samuel, kwa nini unamulilia Sauli wakati mimi nimemkataa? Kwa nini Sauli alikataliwa? Hakuwa mwaminifu katika uamsho wa matengenezo kwa ajili ya wakili wa Bwana. Hakuwa na uhusiano mzuri wa kuishi katika maisha ya maombi. Sauli anaambiwa nenda ufanye hili na hili na hili na hili. Anaondoka anaenda anafanya mambo yake mwenyewe anayajua. Ameambiwa nenda kapigane vita, wote utakaowakuta, wanaume na wanawake na watoto na mifugo yote uwa. Usichukue kitu hata nyara hata kimoja. Sauli akashindwa kutii agizo la Bwana kwa sababu hakuwa katika maombi. Anaenda analeta mateka. Mungu anamuuliza Samuel, ni nini? Nini hiki ambacho Sauli amefanya? Samuel anamuuliza Sauli, Sauli anasema unajua nimeleta dhabihu. Anauliza ndivyo ulivyoagizwa. Mungu akamkataa. Jana wa leo tunapaswa kuishi kwamba hatutaweza kuwa na uamsho bila kuwa na maisha yenye maombi. Ikiwa Mungu anataka kuleta uamsho wa maisha yetu na katika makanisa yetu, tunapaswa kutumia muda wa kutosha kwenye maombi pamoja na Bwana. Anasema Yesu, Sauli alimlilia Mungu na Mungu akasema ninakuongeza miaka mingine 15. Pendo, ninapoenda kukaribia kumaliza, nasema kwamba wakati wa utawala wake Hezekia, kwa ghafla alipatwa na ugonjwa mbaya wa kifo akiwa na umri wa miaka 39 tu, bila mrithi wa kiti cha enzi. Shida yake ilikuwa zaidi ya uwezo wa mwanadamu kusaidia. Ni muhimu daima kukumbuka kwamba uaminifu hauwezi kutuondolea mateso ya kibinadamu na kifo. Lakini anasema katika roho yenye
yake yenyewe, katika roho yake yenye huzuni na machozi machoni pake, Mfalme Hezekia aliomba. Anamwambia Mungu katika Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 3, anasema ninakusihi Bwana, ukumbuke sana jinsi nilivyokwenda mbele zako katika ukweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Hezekia alimuomba Mungu, alilia akadumu kuomba Mungu, lakini anamwambia Mungu, ninakusihi ukumbuke sana sasa jinsi nilivyokwenda mbele yako. Leo namliaje Mungu? Leo tunapopata matatizo tunamliaje Mungu? Unamwambia Mungu akumbuke nini kwako? Mungu atakumbuka kitendo gani? Mungu atakumbuka matendo gani uliyoyafanya ambayo atamfanya akumbuke, akurudishie, akuongezee miaka mingine? Niliwahi kutoa ushuhuda hapa, na mara wanaoelewa. Marehemu niliwahi kuugua, tuko pale Dar. Niliugua sana, karibu miaka 4. Tukakimbia kwenye hospitali mbalimbali, lakini ikashindikana. Nikaomba kwamba ikiwezekana hata apelekwe India, lakini wakanishauri kwamba akipelekwa huyu hatarudi. Wapendwa, tuliingia magotini. Unajua, wakati mwingine hata kipindi hiki nilikuwa nafika mahali naomba, lakini wakati mwingine roho inanisuta, inaniambia hivi, unakumbuka ulishawahi kumuombea huyu kuongezwa miaka 15? Na niliomba na amekufa miaka 15 ilikuwa imepita. Ana miaka 16 tangu alipokuwa. Nikajiuliza, yawezekana ninataka kumlazimisha Mungu tena mara ya pili aongeze miaka 15? Nilimwambia Mungu, tena upendo. Maombi kwamba lazima tuombe. Hezekia anaomba katika sura ya 19 Wafalme wa Pili, anasema Hezekia akaupokea waraka, baada akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele ya Bwana. Naye Hezekia akaomba, wewe, naam, wewe peke yako ndiye Mungu wa falme zote duniani. Wewe ndiye uliyesikia. Fungua macho yako, Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Alipoomba hayo, maadui wa Hezekia waliangamizwa. Maombi. Tunapoomba tukiwa tunahuzunika, tukiwa na huzuni, tukiwa na majonzi, tukiwa na tunalia, Mungu anasikia, Mungu anapokea, Mungu anajibu. Na kama tunamkumbusha, kumbuka yale niliyokufanyia, ninakusihi. Anasema, ni wangapi kati yetu wanaweza kuomba kama Hezekia na kusema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako
katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Hakuna chochote cha kujivunia mbele za Bwana, kwa sababu hata matendo yetu ya haki ni kama matambara machafu mbele za Bwana. Hata yale tunayoyafanya ya haki, hatuna cha kuweza kujivunia. Hakuna ambacho tunaweza kumwambia Mungu kwamba kumbuka, Hezekia aliomba kwa sababu alikuwa anatenda haki, kwa sababu Hezekia aliondoa miungu ambayo ilikuwa Yuda, kwa sababu Hezekia alivunja sanamu zilikuwa zinaabudiwa Yuda, kwa sababu Hezekia alirudisha watu wakaja kutoa, wakarudisha zaka na sadaka na vile walivyo navyo. Ndio maana aliomba kwamba Mungu, hebu sikia, kumbuka yale niliyokutendea. Na Mungu akakumbuka kweli kwamba Yuda ilikuwa imetanga mbali. Yuda, nyumba ya Bwana ilikuwa imechafuliwa. Mchana wa leo anasema, je, tutakumbukwa kwa jambo gani katika kazi ya Mungu? Nini tulichokifanya ambacho Mungu anaweza kukumbuka kwamba mtumishi wangu alinifanyia hivi katika kazi yako? Kumbuke kwamba kweli mtumishi wangu ameomba na haya na hakikisha aliyatenda. Kuna kumbukumbu gani? Ni jambo gani ulilo nalo hakuweza kukumbuka? Kumbukumbu mtumia Hezekia kuleta uamsho uliokuwa unahitajika sana katika siku zake. Mchana wa leo wapendwa, ni saa, ni wakati wa kufungua milango yetu ya hekalu, mahekalu yetu kwa ajili ya Mungu. Tunapoenda kuhitimisha kwa ajili ya ombi, anasema kwamba kufungua milango ya hekalu lako kwa ajili ya Mungu. Anasema Hezekia, yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, alifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza, akawaagiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki. Baada ya utawala wa Hezekia, mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, Hezekia anafungua milango ya nyumba ya Bwana na anaitengeneza nyumba ya Bwana. Mchana wa leo nisikie, ewe mshiriki wa Dumila Juu, mchana wa leo jitakase nafsi zetu, jitakaseni nafsi zenu, mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu. Tunapoenda kusimama na wimbo namba 122, tukiuimba wimbo huo kwa kicho na unyenyekevu, kwa sauti za chini, ni muda wako wa kuweza kufanya maamuzi ya kufungua milango ya hekalu lako kwa ajili ya Bwana. Ukiwa tunasimama na wimbo huu 122,
fanya maamuzi ya pekee. Ni muda wa kufanya maamuzi sasa. Ni siku ya pekee ya kufanya maamuzi, kwamba unafanya uamuzi wa kufungua mlango. Akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu amesimama, wapendwa, mlangoni. Yesu yuko mlangoni, anabisha, anataka tusikie sauti yake. Tufungue milango yetu ambayo tumeifunga. Wakati mwingine tumeifungia pamoja na Ibilisi, tumeifungia katika sanamu, tumeifungia katika ibada za uongo, tumeifungia hata kwa ajili ya kunyima matoleo yake, tumeifunga kwa ajili ya kutukurudisha zaka na sadaka. Muda sasa wa kuweza kuvunja sanamu zote zilizopo katika maisha yako na maisha yako ya kiroho. Muda wa kuondoa miungu migeni katika maisha yetu tuliyo nayo. Ni wakati ambao tunapaswa kuchunguza maisha yetu ya kiroho, kwamba tunamrudia Bwana, kwamba je, tunafanya mabadiliko gani? Je, tunaruhusu nini? Fanya uamuzi wa pekee. Unapotembea kuja hapa mbele, ukiwa tunaimba wimbo huo namba 122, yote tunataka tumtolee Yesu. Tembea mbele. Ninaomba tutembee, tuweke duara hapa. Tembea, tuweke duara hapa. Ni saa ambayo tunaenda kufanya maamuzi yaliyo magumu. Ni saa ambayo, ni siku ambayo tunaenda kufanya maamuzi magumu. Lakini